Mimi naitwa Lucy Komba, msanii wa Bongo Movie kutoka Tanzania. Lakini sasa makao yangu nimehamishia Denmark. Kwa hiyo sasa hivi tunaendeleza Kiswahili katika movie zetu hapa Denmark. Tunataka kutambulisha Kiswahili chetu Denmark. Tunataka Denmark yote ijue lugha yetu ya Kiswahili, lugha ya Afrika. Kiswahili ni lugha ambayo inaongelewa Afrika, inaongelewa Tanzania, inatungelewa Kenya, Uganda, Burundi, Congo. Najua wote mnajua inatoka wapi mpaka watu wa Malawi wengine wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo bado tunataka tuiendeleze, ingawa tayari hapa imeshakuwa kubwa, imeshaanza kujulikana. Kwa hiyo hapa tuko na kampuni yetu ya Vadi. Vadi manake Voice of Africa in Denmark. Hapo umeshaelewa kwa nini tunataka kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini Denmark. Tukishirikiana na Imus Entertainment Cloud ambaye sasa hivi makazi yake ni Sweden, tunakuletea uzinduzi wa filamu zetu mbili. Filamu moja inaitwa Queen ambayo ni ya Vadi Film Production, na filamu ya pili inaitwa Usijisahau. Tutatuma address na kila kitu kwa watu wasiojua kwenye ma internet, tutasambaza. Tunaendelea kufanya matangazo, kwa hiyo msiwe na shaka. Kiingilio mtu mmoja ni krona 100 kwa viti vya kawaida. Kwa VIP mtu mmoja ni krona 200, kwa watu watatu tuseme familia krona 500. Karibuni sana, utakula, utakunywa, utasaza, kuna champagne, kuna chakula, kuna kila kitu, kuna entertainment, mtacheza muziki, mtaangalia hizo filamu mbili ikiwepo ya Queen ya kutoka Vadi Production na Usijisahau kutoka Imus Entertainment Sweden. Itakuwa ni siku ya weekend, tunawakaribisha wote. Watakuwepo wasanii mbalimbali, nitakuwepo mimi mwenyewe, atakuwepo Cloudy ambaye makazi yake ni Sweden sasa hivi, atakuwepo Mwalibadu, atafanya stand up comedy, labda watakuwepo wengine pia. Vadi Film Production inakaribisha kwa watu ambao wanataka kujiunga na Vadi. Baada ya hapo tunatoa nafasi sasa hivi kwa mtu yoyote anayetaka kujiunga na Vadi, iwe mzungu iwe mswahili, mtu yoyote anayetaka kujiunga na Vadi. Unajua Kiswahili, unajua Kiswahili, unajua Kidenish, unajua Kiingereza, unakaribishwa. Nafasi ni chache, tuna nafasi sasa hivi, lakini ikishafika muda fulani tunakati, amna mtu yoyote kuingia tena, tunakuwa tumeshafunga mahesabu yetu. Baada hapo tutastop, hatutapokea maombi mengine yoyote kutoka sehemu nyingine yoyote, hata uwe nani. Kwa hiyo nafasi ipo sasa hivi, unakaribishwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji, siwezi kutoa namba za simu hapa. Utanifuata inbox kwenye Instagram yangu Lucy Komba au kwenye Facebook Lucy Komba, utanifuata inbox, nitakupa namba, tutajua jinsi gani ya kuungana na sisi. Karibuni sana.